naitwa Terezi Wakesho Limo, natoka Taita Taveta County, Mwatate Sub-County, Bura Ward. Mimi ningeomba sana huu mradi uingizwe mashuleni, tuwe na forums kwa mashule. Sababu tumeona hii GBV imeingia sana mashuleni na watoto wetu hawajui kujieleza na hawajajua kama ni shida ama ni hatari katika maisha yao. Unapata mtoto anaenda shuleni, katika ile ile shule kuna staffs, kuna mtu kama watchman anashika mtoto wa kiume na anamtumia nyuma. Mtoto wa kiume hana maarifa wala hajajua kama ni vibaya, sababu anapatiwa vitu vidogo vidogo sababu ya ukame hapa kwetu. Mtoto wa kiume naye anamwendea mtoto mwenzake wa kiume. Sasa tumeona hii hali imekuwa nyingi zaidi. Alafu pia ufahamu watakana ufike shuleni, hawa walimu wanaofundisha hawa watoto pia wapate elimu ya kutosha ili waweze kuwaelimisha watoto, wajue haki zao na wajue dhulma dhidi yao, ili wakati watoto wanapatikana na mambo kama haya wanaweza kujieleza na kujua ni mbinu gani ama taratibu gani wanaweza tumia ili tukomeshe dhulma dhidi ya jinsia.